Niaje ase, kwa majina naitwa Marvin Omondi, FC Leopard captain, position, holding midfielder. Tumekuwa na run poa kuanzia game ya poster. Tunashukuru mafan mlijitokeza na mkatusupport, tukapata ushindi. Naomba pia hii game ya Sunday ya Vihiga Bullets mtoke kwa wingi na tuweze kupata win. Santeni. Kwa majina naitwa Thiong'o, FC Leopard midfielder. Nimekuwa na injury for the last 2 weeks. Ninafuraha kurudi kwa training, as in from starting ya jana tumekuwa na report kwa training kujiprepare kwa game ya Vihiga. Last match imekuwa game poa sana, tulipata positive results, tulishinda 3-1, na hiyo ni kitu moja safi sana, ili to boost sana kwa points zetu zenye tunahitaji this season. I think kuendelea mbele tutakuwa poa. Hii ni kitu mmoja inatupea morale sana tuki build hii team. Hata kwa training I think morale iko sawa sana na tunajiprepare poa sana kucheza hii game ya weekend. Kitu naweza aji saa hii ni fans wetu waweze kuja grow ili wa support vijana juu. I think hiyo ndio kitu yenye tulikuwa tunalack wakati kulikuwa na COVID, but for now wameachiliwa, so tunaweza wakaribisha kwa field waone vijana wakicheza ngoma. Yeah.